Tuesday waseme tu ati wanaenda kuimpeach. Inje tutakaa. Au wazee wenye wako kwa politics wengi wote watoke, sisi vijana pia tupate kazi. Unaona sasa hivi vijana tumesoma lakini hatuna kazi. Vijana wengi wanateseka huku, kama mimi nazunguka sina kazi. Unaona mimi nimesomea utangazaji lakini sina kazi. Kwa nini? Because hao watu wamefinyilia sana mali, matenda mzuri mzuri wamechukua, wamekusanya, wamepelekea wazee. Wazee wenye wako kwa serikali wote watoke, vijana pia tupate kazi. Na ndio kwa maana unapata wasichana wengi wanaenda kuolewa na wazee. Hebu niambie, inye generation gani utaishi? Vijana wengi, wasichana wengi wanataka wazee because wazee wako na pesa. Na huyu mzee si atazalisha msichana, hii generation inapotea. Unapata mzee mkubwa ako na msichana mdogo mwenye mimi nafani kwa naye, lakini mzee ako na age yako na pesa, mimi sina say. Hebu niambie, na sisi ndio tena wamama pia wanatutaka, utazana mshosho. Mimi ningesema kuva makanga, kuva dereva, waende wote nyumbani, tuanze fresh election. Juu unajua hii Kenya si ya mtu mmoja. Lakini ukweli yenye iko wa Kenya wasikubali kashagu aende. Juu akikubali aende, sukari atanua 300. Na mimi nakwambia ukweli, sukari atanua 300 juu Kashagu ako pale kutusaidia. Hata kama Ruto alikuwa anasema ni wa Mungu, lakini Kashagu ako pale kutusaidia. At least kuona venye tunafinyiliwa. Unaona? Kashagu ana tamaa. Kashagu anataka tu Wakenya wakae vizuri. Na Ruto akikusanya mali mingi ya Wakenya. Hiyo ndio kitu inafanya Kashagu afurahi. Kwa jina anaitwa Robert Ngugi, na mimi kwangu kama Mkenya, kuna jambo ambalo, hii ni jambo ambalo halingefaa kuwa hata katika mjadala. Kwa sababu wakati tulikuwa tunachaguana, tulijua President Ruto hatungempea kura isipokuwa ni Gachagua. Kwa sababu yeye ndiye alituambia tungangane na huyu. Na kwa sababu saa hii hawajawahi tuelezea ni kwa nini au walikosania nini. So sisi hata tunashangaa. Kwa hivyo hata vile, hata ukiona vile wabunge wamefanya, kitu ya kwanza, mjadala haungepelekwa kwa bunge kwanza. Ungepelekwa wananchi tuulizwe, Wanjiku, wewe unataka namna gani? So kuimpeach Gachagua, that one should not be anything to do with us. And it should never happen. Na kama kuna impeachment, wao wawili watoke, waende. Na in fact hata tukiwa impeach wawili, sisi tuko tayari. Viongozi wako very young dynamic guys who can work for Kenya. And so here, kama sisi kama wakaaji wa hapa, tunasema ya kwamba that was a wrong decision and a wrong move as we are looking forward for development ya nchi yetu, especially the economy. The young guys, the young people have no jobs. So when we come to a point and now tunaanza impeachment, pesa zinapitana mikono. Kwa hivyo sisi kwetu, we are not for the idea. And if wakipasi hii, Kenya inaweza chomeka. Kwa sababu the people, Wajiko has nothing to do with Gachagua. Gachagua is okay. And even the president. But if they try to do something beyond that, it will not work. Ni unasema, mbona wana insist kumuimpeach? What is your opinion? Unaona mbona wana ngangana sana wabunge kumtoa? Shida ni gani? Shida kwetu ni ile katika orodha ya rules zile zilitengenezwa kutengeneza mambo ya impeachment. The first thing ilikosewa kusema wabunge waongee kwanza, waambie Wanjiku. So that means they are already, the die has been cast. Na sisi tunasema naye koti interpret, kwa sababu our vice president has no hana sehemu ambayo anaweza kimbilia kuuliza kwa nini wabunge waseme kwanza. Wananchi wangeulizwa kwanza. Si tunauli tuliambiwa tulichaguana ndio nao waende bunge. Kwa hivyo wabunge hawafai kuwa wanajadiliana kwanza, ni sisi ambao tunatakiwa tuulizwe kwanza, kwa sababu hata kama tukiambiwa si tuna impeach nini MPs wote, especially wale wameandika yes. Kulikuwa na hii the cross ya kusema watu wale MPs wale wanatakiwa wawe ni 117. How comes it is 291? So already wao wameshapanga. So kwetu tunasema Tuesday waseme tu ati wanaenda kuimpeach. Inje tutakaa. Asante sana. Hiyo ni maoni yako, asante sana. Niaje poa sana ndugu yangu. Tunafurahia kukuhave on the show. Leo tunaongelea about public participation on this Gachagua impeachment motion. History ya Gachagua kuwa impeach on Tuesday. What can you say? Mimi naweza sema kwanza, kitu ya kwanza juu ya serikali yetu. Unaona hii serikali? By the way, serikali imekuwa changamoto sana, unaona? So hii serikali mimi naweza sema, unaona kama mimi nikiwa karibu na wewe, nione ama uone
kuna kitu yenye nafanya agency ya kawaida, unaona? Kama mimi unaweza kuwa unapanga kitu, lakini mimi naona hiki kitu unapanga ni mbaya, utakuwa unataka venye unatoka mbele yangu, unaona? Venye utanitoa kwako. So kumaanisha Kashagwa ako na mambo yenye anajua mzuri sana, unaona? Yenye sasa Ruto hataki ujamato hizo siri, na ndio kwa maana unapata Ruto anataka ujamato lewe, unaona? So mimi naweza sema hivi, kama Mkenya mwenye ananisikiliza saa hii, manzejo wa Kenya, wafikirie sana hiyo kitu, kwa sababu Kashagwa akitoka pale wa Kenya wataumia. Unaona? Jisa hii unaona baba yuko. Sasa Kashagwa akitoka tu hivi, wa Kenya wataumia. Na watakuja kukumbuka kweli Ruto, Uhuru alikuwa anawaambia, anawaambianga. Lakini Kashagwa akitoka tu hivi, wa Kenya wengi wataumia. Mimi naweza sema sana. Unadhani mbona Kashagwa wana insist sana kumtoa kwa kiti? Your opinion ni gani? Ni kwa sababu huyu jamaa kuna mambo mingi anajua. Ruto anakusanya vitu fulani kwa serikali, na unapata Kashagwa hata wakisema tu Kashagwa kuna 5 billion. Hiyo pesa hata ni kidogo. Ruto kuna more than hizo pesa. Sasa unajua Ruto anasanya mingi. Unaona pesa mingi inatoka inafika kwa ofisi ya Ruto, inafika kwa ya Kasha, kumaanisha Ruto ndiye akona mingi than Kashagwa. So mimi naweza sema hiyo mambo yenyewe wanasema ati Kashagwa atolewe, mimi si mtu wa mlima Kenya, mimi ni wa Western man. Lakini mimi nasema hapana. Ruto akae chini, kama ni kuenda basi heri waende wote, lakini si hata kuenda hata itasaidia, unaona? Wakae chini waelewane, wamalize hizo tamu yao, waende sisi tupumzike. Maana umeona venye jenzi walikufa, yote walikufa, vijana wakakufa, sijui madaktari wamegoma, sijui walimu ndio hao, kila kitu. Yani serikali ya Ruto haikuwa na gift. Mimi naweza sema tu kwa ile serikali ya Ruto haikuwa, yani Ruto hakuwa na gift ya kuwa kwa serikali. Sasa mimi naweza sema kama kijana, Manze Ruto akae chini waelewane na Kashagwa, wamalize hii tamu yao, waende wote. Si hata wametufurahisha. Waende wote. Mimi nataka waende wote. Alafu wakishaenda, at least sisi tubaki tukiwa happy, tuchague mtu mwenye tunataka. Na kwanza kitu kingine, au wazee wenye wako kwa politics wengi, wote watoke. Sisi vijana pia tupate kazi. Unaona sasa hivi vijana tumesoma lakini hatuna kazi. Vijana wengi wanateseka huku, kama mimi nazunguka, sina kazi. Unaona, mimi nimesomea utangazaji lakini sina kazi. Kwa nini? Because hao watu wamefinyilia sana mali, matenda mzuri mzuri wamechukua, wamekusanya, wamepelekea wazee. Wazee wenye wako kwa serikali wote watoke, vijana pia tupate kazi. Na ndio kwa maana unapata wasichana wengi wanaenda kuolewa na wazee. Hebu niambie, inye generation gani utaishi? Vijana wengi, wasichana wengi wanataka wazee because wazee wako na pesa. Na huyu mzee si atazalisha huyu msichana, hii generation inapotea. Unapata mzee mkubwa ako na msichana mdogo mwenye mimi nafani kuwe na yeye, lakini mzee ako na yeye juu ako na pesa, mimi sina say. Hebu niambie, na sisi ndio tena wamama pia wanatutaka, utazaa na mshosho? Mimi naweza sema hapana, unaona? Yote inakuja juu ya serikali ya Ruto. Mimi hii serikali ya Ruto haijanifurahisha. Mimi hata nasema, hata hiyo mambo yenye alikuwa anasema anataka kubadilisha katiba. Hata ili abadilishe Uhuru akuje asimame tupee Uhuru. Because wewe mwenyewe umeona serikali ya Moi, ya kwanza tuanze ya Kenyatta ilikuwa mzuri venye mimi wazazi wangu wanasema serikali ya Kenyatta ilikuwa mzuri. Ya Moi ikakuja ikakuwa mbaya. Tena ya Kibaki ikakuja ikakuwa mzuri. Ya Uhuru imekuja ikakuwa mzuri. Sasa ya Ruto imekuwa mbaya kama serikali ya Moi. Unaona? Sasa mimi naweza sema tu wa Kenya wengi, si ati nagombana. Mimi naweza tu sema kitu yenye iko, at least serikali ya Kenya watu wasikie. Unajua watu wamebrainwashiwa, Wakenya wengi wamebrainwashiwa. Sasa unajua Wakenya ni wale watu wenyewe, wakishapata kitu, wakishamwagika ama wakishagongwa na gari, wanaanza singepita ile barabara. Lakini ukweli yenye iko, Wakenya wasikubali Kashagwa aende. Jua kikubali aende, sukari watanua 300. Na mimi nakwambia ukweli, sukari watanua 300 juu Kashagwa ako pale kutusaidia. Hata kama Ruto alikuwa anasema ni wa Mungu, lakini Kashagwa ako pale kutusaidia. At least kuona venye tunafinyiliwa. Unaona? Kashagwa ana tamaa. Kashagwa anataka tu Wakenya wakae vizuri. Na Ruto akikusanya mali mingi ya Wakenya. Hiyo ndio kitu inafanya Kashagwa afurahi. Sasa unajua Kashagwa akijua hivyo anataka wamtoe ndio sio wabaki pale wakitawala, lakini Ruto hata tawala. Asante sana kwa maoni yako. Mungu akubariki. Hello guys, as you know today's public participation on Gashagwa impeachment motion. Tumeamua tukuja hapa mtaani tusikie the views of wakazi wa hapa Roysambu. Wanasema aje kuhusu public participation? Ni aje? Poa sana. Tunafurahia sana kukuhave kwa the show. As you know that today's public participation, the second day, wananchi wanasema aje kuhusu historia Gashagwa? Wananchi kwanza, before tuendelee, tuambie wewe ni nani na unaamua aje historia Gashagwa, unasema aje? Mimi naitwa Afesto Kwili, mkazi wa Madare, lakini nimekuja hapa Roysambu kikazi. Sasa mimi historia Gashagwa. Gashagwa inakaa kuna utofauti ya kuna metofautiana na president huko kwa maofisi. Sasa mimi kulingana na mimi sitaki aende. Gashagwa akuwe hapo. Kama wanaenda waende wote. Kufa dereva, kufa makanga. Mbona unasema mbona utaki aende? Ni nini ndio Gashagwa anakufurahisha nayo yenye utaki aende?
Kashagwa ni mtetezi wa wananchi. Kulingana vile huwa anaongea ni mtu anasema ukweli. Akienda mahali akisema hii barabara siwezi wa pesa, siwezi wa promise hii barabara itatengenezwa saa hii, na anasema ukweli, pesa hakuna. Kuliko atembea anaenda kila mahali anasema ya kwamba hii barabara naenda kutengenezwa kuanzia hapa mpaka huko. Yeye ni mtu mwaminifu, mtu ukweli, Mkristo. Asante sana, asante sana kwa maoni yako. Mungu akubariki. Pia wewe ubarikiwe. Haya. Ni aje? Poa sana. History ya impeachment ya Gashagwa, yes. Wewe unasema aje? Mimi impeachment ya Gashagwa chenye naweza sema kama mtu akona corruption na amepatikana na mambo na rasilimali anavunja vitu za serikali za watu wameunda serikali. Aende nyumbani tuone tutajipanga namna gani tupate vice president mwingine. Wewe unasema hii mambo ni ya ukweli ama unaona aje? Wewe kama wewe kwanza tuambie unatoka wapi na unaitwa nani na unasema aje kuhusu history? Mimi kwa majina naitwa Peter Aswani. Mimi ni mkazi wa hapa Nairobi. Nakaa Garden Estate. Hii mambo na hii story ukisikia imesemwa hata kwa magazeti wapi inaonekana ni ya ukweli kwa sababu corruption Kenya imepanda zaidi. Yes. Sasa Gashagwa aende nyumbani ama akae? Gashagwa aende tu nyumbani. Mtu kama amepatikana na scandal ya uizi, abebe mzigo yake mwenyewe. Yeah. So unadhani yeye akienda itakuwa imesuluhisha mambo yenye inaendelea vibaya hapa kwa country yetu? Akienda sasa tutajua vile mambo itasonga juu. Unajua sasa tu ni kitu yenye imekuja emergency. So hatuwezi sema mambo itakuwa hivi ama namna gani, lakini serikali itakaa alafu watupatie way forward. Yes. Sasa hapo umesema aende. Aende nyumbani. Asante sana. Asante sana. Niaje? Poa. Tunafurahia sana kukuhavu. Unaona je historia Gashagwa impeachment motion on Tuesday. Ndio fate yake inaenda kujulikana. Unasema aje kuhusu hii mambo? Mimi nasema history yote ni history. Naona tu ni kipindi juu sasa. Mbona Ruto impeach Gashagwa ambapo wao walichaguliwa pamoja? Wanafaa wasukumane mpaka wamalize term. Juu Ruto pia ile time yake akiwa na Uhuru alianza kushow Uhuru pia hizo the same behaviors. Na Uhuru akamcondemn mpaka wakamaliza term yao. So I think kama ni kuimbichiwa hiyo ifai. Kashagwa wanafaa tu waache wamalize tu term yao pamoja. Naende mtaa. Waende tu mtaa wote. Of course. Thank you so much for your opinion. Mimi naitwa Edu kutoka hapa niko Ridgeways, Kiambu County. History ya Gashagwa unasema aje? Your opinion ni gani? Mimi manzejo Gashagwa ifai atoke, na akitoka inafaa atoke wote na president, juu tuliwachagua wote watufanyie kazi wakiwa wote. So huwezi sema Gashagwa aende. Wakienda ni waende wote. Hivyo ndio Kenya tumeamua kwa ground. So hakuna maneno mengine hapo. Waende wote. Waende wote juu tuliwachagua wote. So inafaa akienda waende wote. Na unadhani mbona anapigwa vita atoke? Kwa your opinion ni gani? Sasa unajua hapo kuna vitu zenye wanajaribu kutuficha. Hiyo ni maneno ya siasa. Na mimi upande wangu Gashagwa fai aende. Ama amwachezo miaka 3 tupatane 2027 kwa ballot. Haya, asante sana. Hii story ya Gashagwa nasema kama hasla. Hii ni kuva makanga, kuva dereva. Unajua hawa watu walisign MOU. Sasa instead wasaidia Kenya ni kuimpeach Gashagwa. Na unajua Gashagwa ni mzee pale, alikuwa dio, ameona mengi. Sasa wangekaa pamoja, wafanye hiyo kazi pamoja, ndio Kenya iendelee, tuache kuhangaika huku chini sana. Sasa hii sasa tunateseka, hakuna kazi. Sasa wangekaa pale wajadiliane, waongee pamoja na President His Excellency Ruto. Waache tu kusukumana sukumana juu, akisukumana sukumana hivi nchi zingine zinatuangalia venye tuko maadui. Instead wao wangekaa pamoja tufanye maendeleo, ndio hata mtoto anazaliwa akute maendeleo. Sasa tukikaa hivi watu watateseka sana. Mimi ningesema kuva makanga, kuva dereva, waende wote nyumbani, tuanze fresh election. Juu unajua hii Kenya si ya mtu mmoja, na tuko wengi. Na Gashagwa venye anasema mlima mlima, nikupenda nyumbani bana, anapenda mlima juu ametoka huko mlimani. Sasa uwezi dharau kwenu. Hiyo ndio maoni yangu. Shukuku toa maoni. Mimi nasema Gashagwa, mbona Gashagwa aende nyumbani kwanza? We don't want Gashagwa to go home. The first thing, kama shingo imeoza, kumaanisha kichwa imeoza. Na shingo haiwezi kuwa imeoza na bado inashikilia kichwa.
So if Gachagua is going home, he should go with everybody in that government. Let's start from the president. We have the president there. No duty has been given to Gachagua that has not been fulfilled. Hakuna kitu Gachagua ameambiwa asifanye. Wakisema Gachagua anahubiri nini ya mlima, siasa ya mlima, everyone anafaitia nyumbani kwake. Tuseme Gachagua amepatiwa milioni hata 10 ajenge barabara, amwe pale atajenga barabara. Wewe utaenda kujenga barabara Narok, utaenda kujenga barabara Turkana, utajenga barabara Central mahali watu wanatumia, mahali kuna biashara nyingi zinaendelea, mahali kuna vitu mingi zina happen. So uwezi sema ati unapeleka maendeleo mahali ya watu hawako wengi. Hatusemi ati Turkana ama hizo Wajia, hizo sehemu zingine ati sio za Kenya. Ni Kenya, but here we have to look at the where the people are living. Mahali kuna watu wengi. So maendeleo inaendea mahali kuna watu wengi na itarudisha faida kwa serikali. So Gachagua is correct. Should not go home. Gachagua is all right kupigania siasa za mlima Kenya. Yeah. Okay, na unasema shida ni gani? Nini ndio kuna wanavutana kwa serikali? What is your opinion? Shida inaweza kuwa ni gani? Hapa kuna kitu inaitwa conflicting interests. Interest ya Gachagua sio interest ya President Ruto. Interest ya Gachagua, Gachagua ako na malengo yake, anataka kufanyia watu wake wa Central. Kuna kitu anataka kuwafanyia Central. Alafu Ruto ako na agenda zake, anataka kutimiza agenda zake, na hizo agenda they zinafika mahali zinakuwa interfered with each other. So ndio unaona kuna interest tofauti tofauti. Gachagua ako na interest yake na watu wake, Ruto ako na interest yake na watu wake. So it becomes so difficult for the two to come together and have one agenda. Yeah. Asante sana.